ni babangu mzazi labda baba uwe ni labda aseme tu habari yenu orokolore nini ndio habari zenu ehe sisi nakuja hapa sina sikia ruto iko bara saba na sisi nakuja kwa pali na yetu antondolo na mimi nakuja salamia ruto kwa maana hii mtoto ni yangu ndiye mbele kwa kijana mimi samani sisi iko atu na yetu akarsula na hii mtoto yangu bana iko mkuu na mimi naanza tabuta basari mudu nasema bana iko kwa maana hii kijana yake hapana iko mkuu hapana iko mkuu na mimi nasema washa tu sisi naanza mbele na Mungu iko juu na mimi bado yanza mimi bado ingia darasa hapana mimi nasoma mpaka nakuja sasa na mimi nasikia naenda mpaka university yani hapa nakuwa mwabunge naenda bunge na mimi nasikia Ruto ndio napeleka ndio nayaka parliament mimi naomuka usiku mimi naomba Mungu mimi naomba Mungu washa Ruto napata kiti milele na milele mpaka naenda retire mimi naomba Mungu kila siku ndio huyo ndio mzee kwa hivyo Helen sema jina yako na mwingine next hamjambo okay kwa majina naitwa Helen Sankok kwa majina naitwa Rosemary Sankok unasoma wapi Nasoma Multimedia University of Kenya. Kwa majina naitwa Millicent Sankok. Nasoma Moisongiroi. Kwa majina ni William Ledama Sankok. Nasoma Maseno.